Kwa majina naitwa Eli. Chanzo cha jina Eli, A ni herufi ya mwanzo wa jina langu ambayo inawakilisha Ana. Li ilitokana kwa kumpenda tu Jetree, kwa mshabiki wa Jetree. Kwa niliishi siku moja nije nitumie lile neno tu lile la mwisho, kwa hiyo ndio maana nikaja ikawa Eli. Ndio chanzo cha jina langu. Sababu ya kujiita Eli ndio hiyo. Nafanya muziki wa Afrobeat, R&B, pia hata singeli kija nafanya kama ambavyo nimefanya Nyumba Kubwa. Muziki nisiofanya ni hip hop tu. Yaani sio favorite muziki ambao naupenda mimi. Sio muziki naupenda mimi. Ndio maana siwezi kufanya. Afrobeat nafanya kwa sababu ndio muziki nauweza kufanya na naupenda kufanya. Msanii ananiinspire kufanya, aliniinspire kufanya muziki ni Lady JD, kwa sababu ni msanii ambaye amekaa kwenye industry kwa muda mrefu. Ni msanii ambaye hana skendo za ajabu. Pia tunayaona matunda yake kwenye muziki. Actually anajitambua, anafanya muziki unaoeleweka. Kwa hiyo ameninspire Lady JD kwenye kufanya muziki. Natamani kufanya naye collab na ni matumaini yangu kwamba nitafanya naye collab siku moja. Sina record label, ila nina watu ambao wananisimamia mimi kufikisha hichi kitu nilicho nacho, ambao ni Compotouch na crew yake. Pia support nyingine natoka katika familia yangu, wananisupport. Watu wa karibu wananisupport katika hili. Nyimbo zipo nyingi, lakini iliyoko official ni hiyo nyumba kubwa ambayo nimeifanya, Nyumba Ndogo remix ya Zuchu. Ila tuna nyimbo nyingi sana studio, watu wategemee vitu vizuri kutoka kwa Eli. Kwanza Nyumba Ndogo ni nyimbo ambayo ulivotoka tu niliupenda, nilipenda maudhui ya nyimbo ile. Pia nilitamani nijaribu kufikisha nilicho nacho ambacho nilikiona katika ile nyimbo kwa njia hiyo. Kwa nilipenda na nikaamua kuifanyia remix ya Nyumba Ndogo. Nyumba Ndogo maudhui yake ya ile nyimbo yanatokea kabisa kwenye mazingira yetu ya mitaani, tunakoishi, tunakokaa. Ni mambo ambayo watu wanafanyiana wakiwenza. Kwa hiyo wakiwenza mara nyingi huwa hawakubali kuwapokea wake wadogo. Kwa hiyo mimi nilifanya vile. Nilifanya vile kwa kitu ambacho ninakiona na natamani kiwe hivyo katika jamii, kwamba mpokee tu, haina shida. Ila wewe utabaki tu kwa kwanza. Bora alivomuongeza kuliko angeendelea kucheat naye tu nje. Nishaikuwa kwenye relationship nikajikuta mimi ndio side chick. Nilimwamini mwanaume nilompenda, nilimwamini sana, lakini mwisho wa siku alikuja kuniambia ana mpenzi wake yuko chuo, hadi bibi ni kama kamchepuko fulani, ka Nyumba Ndogo fulani hivi. Kwa hiyo niliumia, lakini mwisho wa siku niliamua kupiga chini na kuendelea na maisha mengine. Sina performance yote nilofanya, lakini mashabiki zangu wategemee, itatokea hivi soon. Changamoto nilizopitia kwenye mziki na ninazopitia ni mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana mimi kupata nafasi ambayo niliopata, kwa sababu kila studio nilikuwa naenda walikuwa wakinihitaji wakitaka rushwa za ngono ili wakutoe kimziki. Lakini nilipofika Compo Records walionyesha nia na mimi, kwa hiyo ndio maana mpaka tumefika hatua nzuri na tunaona mafanikio ya hiki kitu. Na samahani mwanzo nisikukutambulisha, mimi nani? Mie ndo mke mkubwa aka mama lao. Mwanamke mwenzangu, mwanamke kulalamika.
Mambo vipi ile? Freshi. Za kwako? Nzuri. Nzuri. No, damshi. Asante, nashukuru. Nani kukuvalisha leo? Nimejivalisha mwenyewe. Kwanza juu mpaka chini leo umevaa shingapi? Hey! Uy! Kazi. Hii gauni ilinunuliwa Raba ni almost kama ifu. Wow. Mbati wengine wangeongeza zero. Kwa nini hujaongeza zero? Siwezi kufake life. Naishi maisha real life. Kwa hiyo that means kuna watu wana fake life kama kina nani? Kwa kweli mimi siwezi kuwataja. Na siwezi kuwataja. Ila mimi naangalia maisha yangu. Tu mimi si fake. Anai fake yeye fake. Mimi naishi maisha yangu. Tangi umetoa wimbo wa nyumba kubwa. Das Company Remix ya nyumba ndogo ya Zuchu. Mapokeo wasanii, mapokeo mashabiki imekuaje na comment gani ambazo unazipata na comment gani ambazo zimekuwa hadi sana kwako? Toka nimeitoa nyimbo ya nyumba kubwa ambayo ni nyumba ndogo remix. Mapokeo yamekuwa mazuri, yani sikutegemea. Sikutegemea kabisa yamekuwa mazuri sana. Comments nyingi ni nzuri. Sijabahatika kukutana na comments mbaya labda zianze sasa hivi. Na nimeona uko na management wa kina Combo Touch, wa kina Ben na wao kama wao ni wamekupush, yani unaona kama bila wao ungekuwa wapi kwa sasa? Yani Combo Records imenipush kwa kiasi kikubwa sana. Kama bila wao nisingekuwa hapa, ningekuwa mtaani tu maybe. Yeah. Kwa Combo tumpe credit ngapi? 100%. Why 100%? Kwa sababu anastahili, ana deserve. Ngoma ya nyumba kubwa nimeona ni ngoma kubwa sana na nimeona kwenye maandalizi ya kutengeza videos. Nipe maandalizi, yani session ilikuwaje, kwa mrekodi kwa muda gani, umekosea mara ngapi, kwa sababu si first time, but story kidogo ya studio ilikuwaje? Nyumba ndogo ilitoka ni kwenye tarehe za 20 na kitu. Yani maandalizi ya nyumba kubwa yalikuwa ni baada ya nyumba ndogo kutoka. Tulivyoisikia tu imetoka, tulipenda na tukaanza maandalizi ya kutengeneza nyumba kubwa. Ni siku mbili tu ilikuwa tayari. Kukosea kupo, nilikosea sana, lakini nikaa narekebisho, lakini mshasiku tukapata kizuri. Nilikosea sana sana sana, hadi makofi. Hadi makofi studio? Hadi makofi. Nani huyo, manager au? Combo Touch, composer, taki utani. Okay, tumeona unasema kwamba nyumba kubwa uko tayari kumpokea nyumba ndogo, hata zikijamia uko tayari kuzipokea. Ikitokea sasa hivi wewe na shemeji yetu utafanyaje? Mimi nitawakaribisha tu waje, yani waje hata wanne waje, kwa sababu mwisho siku bora anionyeshe kwamba wapo kuliko akachiti nje. Mwisho siku tunakuja kuleteana magonjwa na nini, bora aoe tu alete ndani. Uogopi mke mdogo? Maana mke mdogo anakuwa na maneno kweli, umuogopi? Mke mdogo ana maneno, mke mkubwa ana vitendo, kwa hiyo. Kwa hiyo natuaminisha kuna vitendo? Yeah, vitendo vipo. Okay, I like that. Okay, mashabiki zako wanataka kujua kwamba okay, now uko Combo Touch Record, unatengeneza nyimbo zako, tutegemee una nyimbo ngapi, au una album, una EP, au yani baada ya nyumba kubwa ni nyimbo gani inakuja ambayo yako itakuwa official ya kwako mwenyewe, umetunga mwenyewe, umeandika mwenyewe, au unaendelea kufanya remix za kujibu wasanii ambao wanatoa nyimbo kalikali ambazo zina trend? Mashabiki zangu kwanza wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Nyimbo zipo ni nyingi. Kwa hiyo tunaangalia tu taratibu wa jinsi ya kuziachia. Nitakuwa natoa nyimbo ya kwangu mimi kama Eli, na pia nikipenda nyimbo ya msanii yote mimi nitafanya kama nilivyofanya nyimbo ya Zuchu. Vipi kwa mapokeo ya nyumba kubwa Zuchu, hujaongea naye au hajakujibu kwamba umemchallenge au? Mimi binafsi sijaongea naye, ila naona ameilipokea vizuri ile. Ila binafsi sijaongea naye. Kuna comment yote amecomment? Yeah, amecomment. Anasemaje? Ameipenda nyimbo, ameipenda, amekubali. So ni kama hiyo si njia nzuri ya kufanya naye collab au? Yeah, I wish. Na itatokea tu soon. Okay, asante. Wewe ni Eli. Eli, tunajua almost now tunapitia janga corona. Na almost baadhi ya show nyingi zimekufa, tuwafanye show. Kwa kweli imekuathiri kiasi gani? Imeniathiri ni dunia nzima, kwa hiyo ni janga la dunia. Kwa hiyo
kama imeathiri dunia na nchi yetu na mimi pia itakuwa imeniathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo alikwepeki. Imeniathiri pia lakini haituzui kufanya vitu vingine. Kwa that means kuna mitikasi mingine ambayo unafanya. Eh, mitikasi mingine ipo. Kama nini? Tunajishughulisha tu na ujasiriamali. Ujasiriamali gani? Maana hapa ndo muda wa kuongea na wateja wako. Ah, wateja wangu. Wateja wangu kati. Wateja wako ambao pia ni mashabiki zako. Karibuni, tuna duka la nguo, tunauza nguo. Yeah. Liko wapi? Liko Bagamoyo. But swali la mwisho ambalo ungependa kuambia mashabiki zako au watu wanaokufuatilia wategemee nini? Mashabiki zangu wategemee vitu vizuri, wategemee nyimbo kali, wategemee vitu vingi hivi vinakuja kutoka kwangu mimi kama ili. Vitu vingi vinakuja vizuri kutoka katika Compo Record. Kwa hiyo mashabiki wakae tayari. Ah, okay. Tumeona wasanii wengi ambao wanataka kutoka lazima waje na kiki. Kwa kweli hii unaichukuliaje? Mimi nitasema kama unaona kiki inaweza kukutoa, wewe fanya. Lakini kama mimi haiwezi kunitoa sifanyi, kama wewe itakutoa fanya. Kwa hiyo siwezi kumzuia mtu. Okay, watazamaji wanazaje kupata nyimbo zako, wanaweza kupata wapi, ziko platform gani na Instagram unatumia jina gani kama ni Facebook? Yaani social media zinatumia jina gani? Mashabiki zangu wanaweza kupata nyimbo zangu kupitia Leo Tena TV. Kule wakiingia wataweza kupata nyimbo zangu, lakini kwa sasa hivi tunarekebisha mambo ya account na nini kwa sababu ndo naanza. Kwa sasa wakafuate nyimbo yangu katika Leo Tena TV kule watapata. Kwamba Leo Tena ndo mtu ambaye ana distribute kazi zako au baadaye utakuwa na official account yako? Kwa sasa Leo Tena ndo anayesimamia kila kitu, ila kwa baadaye itakuwa kwenye account yangu mwenyewe. Na Instagram unatumia jina gani? Narekebishiwa kila kitu yani. Kwa majina anaitwa Ailee, we are watching Summertime Show.